Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video iliyopita tuliweza kujifunza method ya index na tukaona jinsi ambavyo inafanya kazi. So leo video hii tutaingia moja kwa moja kwa kuweza kuangalia method ya insert na kuona inafanya kitu gani haswa katika list zetu. So moja kwa moja wacha tutengeneze faili nyingine hapa. Okay, na faili hii wacha tuiite insert.py. Simple. Okay, then kwanza tufahamu hii method ya insert ni method ya aina gani. Tuliweza kuelezana katika video ya mwanzo tulipokuwa tunaingia katika kipengele hichi cha method katika listi, lakini wacha tuweze kujikumbushia. Hii method ya insert inaruhusu kuweza kuingiza elementi fulani katika listi yako, lakini hii tofauti na append. Tuliona append unaingiza elementi fulani kwenye listi, lakini siku zote inakwenda kukaa mwishoni mwa listi yako kule. Value ya mwisho then inafuata hiyo ambayo utaingiza. Lakini hii insert inakwenda kuingiza value pale ambapo wewe unahitaji kuiweka. Kama unahitaji kuiweka kati kwenye index ya 3, basi itakwenda kukaa hapo na ile ambayo iko hapo itaweza kuondolewa hapo. Okay? Kama unahitaji kuweka mwisho, mwanzo, vyovyote vile. Ndio tofauti wa hii method ya insert na kule katika append. Sasa wacha tuweze kuona kwa kufanya mfano mdogo tu hapa ili tuweze kuelewana vizuri. To define kwanza main function yetu, kitu cha mwanzo kabisa kama kawaida. Then hii program ambayo tutaitengeneza hapa, tutakuwa na list ya majina. Then baada ya kuwa na list ya majina, tutakwenda kuingiza jina fulani katika list yetu. Maana yake tutakuwa na majina matatu. Na baada ya hapo tutakwenda kuingiza jina jingine la 4 katika hiyo list yetu, na yatakuwa majina manne ama element 4. Lakini jina ambalo tutaliingiza tutaenda kuchagua sisi wapi pa kuliweka, index gani likakae. Okay? So acha tuwe na hiyo list yetu ya majina, names, sawa sawa, square bracket, jina la kwanza Mohamed. Okay. Then jina la pili James na jina la tatu ni Bill. Simple kama hivi. Okay? So tayari tupo na list yetu yenye majina matatu tofauti. Wacha tuweze kuprint kwanza list yetu kwa mara ya kwanza. Tuweke ujumbe kwanza. Okay, print for spelling list kabla ya kuingiza jina. Okay, list yetu kabla ya kuingiza jina ilikuwa inaonekana hivi. So acha tu print hapa na tuweke list yetu iweze kudisplay. So list yetu tunaiita names ambayo ni hii. So hapo itakwenda kuonekana list yetu. So baada ya kuweza kuinsert tutaenda pia kudisplay list yetu inaonekanaje tena. Sasa jinsi ya kuinsert nimesema unavuta ile list yako names, una access method yako kwa kuweka dot insert. Okay, then insert method ina argument mbili. Argument ya kwanza ni ile index ambayo unahitaji hiyo value ama element unahitaji kwenda kuiweka. Kwa mfano sisi hapa katika Mohamed tuweke lije jina jingine. Okay, index ya kwanza isikae Mohamed, ikae jina jingine. Kwanza kufanya hivyo, kwanza unaweka hiyo index ambayo unahitaji hilo jina likakae kwenye hiyo list yako, then unaweka comma. Argument ya pili unaweka sasa hiyo element yako ama value yako ambayo unahitaji kwenda kuingiza. Kwa hiyo hapa sisi wacha tuweke Joe. Tunahitaji kwenda add Joe katika index ya kwanza. Maana yake katika list yetu instead ya kuanza na Mohamed ambayo ipo katika index ya 0 itaanza na Joe, halafu Mohamed itafuata ikiwa katika index ya 1 instead ya 0. So acha tuweze kuprint sasa baada ya kuweza kuingiza hilo jina jingine. Okay, simple. Wacha nifanye hivi, copy na kupaste, then tabadilisha ujumbe tu hapa na kuandika list baada ya kuingiza jina inaonekana hivi. Then hapa tumeprint list yetu kwa ajili ya kuona sasa baada ya kuingiza ile jina la Joe kwa kutumia method hii ya insert. So acha tuweze kurun hii programu yetu na tuweze kuona sasa. Okay, hatujaita main function. Tutakiwa tuicall ili
ziweze kufanywa execution. Hizi kodi zetu hapo tayari. So run. Kama unavyoona list kabla ya kuingiza jina ilikuwa hivi: Mohamed, James, Bill. Lakini sasa hivi list baada ya kuingiza jina imekuwa Joe, Mohamed, James, Bill. Nadhani umeona Joe imekuwa added mwanzoni katika index ya 0 ambayo tuliiweka. Kama unahitaji kuweka ianze baada ya Mohamed, manake Mohamed ni index ya 0. Index inofuata ni 1. Kwa hiyo utaweka hapa argument ya kwanza, index yako ni 1. Then itakaa Mohamed, Joe, alafu James, Bill itamalizia. Nadhani umeweza kupata hiyo concept ya hii method ya insert inavyofanya kazi na utofauti uliopo baina ya method hii na ile append. Append pia una uwezo wa kuadd value ama element katika list yako, lakini siku zote itakaa huku mwishoni kabisa mwa hiyo value yako ya mwisho kwenye listi. Lakini hii insert unaweza wewe kwenda kuiweka sehemu yoyote ile hiyo value yako katika listi yako pale ambapo unahitaji. Simple kama hivyo. So sina la ziada katika video hii ya leo. Natumai umeweza kujifunza kuhusiana na method hii ya insert. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza method nyingine ambayo pia tulipanga kuweza kujifunza katika playlist hii ya kujifunza Python. Asante sana, tukutane katika video ambayo inafuata.